Kundi la wapiganaji wa Kipalestina Hamas limesema kuwa kuendelea kwa Israel kwa harakati ya kujitanua kuelekea magharibi ndani ya ukanda wa Gaza na upanuzi wa uvamizi dhidi ya ardhi za Wapalestina unalenga kulipua njia ya mazungumzo na kuzuia juhudi zinazofanywa za kuimarisha usitishaji wa mapigano. Hata hivyo, kundi hilo limesema kwamba kitendo hicho kitasababisha Hamas kurejea katika uwanja wa vita kwa mara nyingine tena. Kauli hiyo iliyotolewa siku ya jana Ijumaa ilitolewa na msemaji wa Hamas Hazem Qasim, ilikuja wakati makundi ya wapatanishi wa Palestina wakifanya mazungumzo mjini Cairo kuhusu masuala ambayo hayajakamilika yanayohusiana na makubaliano ya kusitisha mapigano. Jeshi la Israel lilihamisha vitalu vya mstari wa njano kuelekea magharibi mwa takribani mita 300 katika maeneo kadhaa ya Gaza katika wiki iliyopita na hadi Ijumaa, hasa katika kitongoji cha Tufa mashariki mwa Gaza City, kulingana na mashahidi. Mstari wa manjano uliochorwa na Israel umerejea katika safu ya utengano ambayo jeshi la Israel lilijiondoa chini ya awamu ya kwanza ya mpango wa Amerika kwa kumaliza vita dhidi ya Gaza. Mpango huo ulianza kutumika Oktoba mwaka 2025, lakini Tel Aviv haijauzingatia. Tangu usitishaji wa mapigano uanze kutekelezwa, jeshi la Israel limewaua na kuwajeruhi makumi ya Wapalestina likidai walijaribu kuvuka mpaka. Harakati za jeshi la Israel katika mstari wa njano waliouchora kuelekea magharibi mwa jiji la Gaza, pamoja na ufyatuliaji wa makombora uliosababisha kuhama kwa makazi, zinawakilisha ukiukwaji wa wazi wa makubaliano kusitisha mapigano, Qasim alisema. Hatua hiyo inafichua kutokuwa na uwezo wa nchi zilizotoa dhamana ya Baraza la Amani kukomesha ukiukwaji wa Israel. Aliongeza kisisitiza kwamba inatafsiri vitisho vya awali vya Israel vya kupanua eneo lililo chini ya udhibiti wake ndani ya Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikiri mnamo Mei 15 kwamba jeshi lake liliteka 60% ya ukanda wa Gaza na kufichua nia ya serikali yake kupanua eneo hilo hadi 70% katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Maendeleo hayo yanakuja wakati mazungumzo yanaendelea Cairo. Qasim alisema licha kile alichokieleza kama msimamo chanya ulioonyeshwa na makundi wa Palestina wakati wa mazungumzo na wapatanishi, hatua za Israel zinaonyesha kutokuwa tayari kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano na wanalenga kupanua njia za mazungumzo na kuzuia juhudi zinazofanywa, huku ikiendelea kupanuka kuhudumia masuala ya kisiasa na uchaguzi, Qasim alisema. Hamas ilitangaza siku ya Jumanne ya wiki hii kwamba mbinu zinazokubalika zimeafikiwa kuhusu masuala kadhaa yanayobishaniwa yanayohusiana na makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza wakati wa mazungumzo yaliyoandaliwa na Cairo. Pande zinazoshiriki katika majadiliano hayo zilifikia maelewano ya awali juu ya masuala yenye miiba mikali katika makubaliano, Qasim aliambia shirika la habari la Anadolu bila kufichua asili au maelezo ya mbinu hizo. Matukio hayo yanakuja wakati Israel inaendelea kukiuka usitishaji wa mapigano kwa kuzuia kuingizwa kwa kiasi kilichokubaliwa cha chakula, dawa, vifaa vya matibabu, vifaa vya malazi na nyumba zilizotengenezwa hapo Gaza, na kwa kushindwa kufungua vivuko kama ilivyoidhinishwa katika makubaliano. Ukiukwaji huo umesababisha vifo vya Palestina 981 na wengine 3111 kujeruhiwa, kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Mamia na maelfu ya Wapalestina wanaishi katika mahema na makazi ya muda kote Gaza baada ya vita vya kikatili vya Israel kuharibu nyumba zao au kuziacha zikiwa zimeharibiwa vibaya na kulazimika kuhama mara kwa mara na kuacha kwenye kambi ambazo hazina mahitaji ya kimsingi na huduma muhimu. Tangu kuanza kwa vita vya mauaji halaiki ya Israel huko Gaza Oktoba 8 mwaka 2023, takribani wa Palestina 73,000 wameuawa na wengine zaidi ya 173,000 kujeruhiwa, wakati uharibifu mkubwa umeathiri 90% ya miundombinu ya kiraia ndani ya ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.